Kizani. Kizani. Asioni nuru, nashikama kipofu chini ya jua, utwa na kufuru. Sema kanikanda. Nami mdomo mwingi kuliko nguvu. Ndio haya mambo ya kijinga. Unapigwa na wanafunzi wenzangu. Si nimesema naye mimi yule. Ananipigaje sasa? Lakini leo siku yangu mbaya jamani. Kwa nimeachika hapa nipata kipigo. Huko ninapokwenda nitaenda kuchekwa huko. Maana siku nilikuwa namcheka yule bwana namuona wewe anaenda kwa nyumba ya udongo. Hata siku tano hazijakwisha nishaachika. Ah. Hii narudi mbilini pasipo talaka hii mdomo. Toka mwae. Mwalimu anabwata yule, ndio maana wanafunzi wanamuogopa na saa pili ya saa tatu. Mbona anakuuza mazingira hayo mimi napajua. Na anayeuza mwenyewe nampata. Ila mimi sio mtumiaji kwa kumbe niambia una marosto yako, acha mimi nikupeleke. Hapo wenyewe Texas mdogo wangu, tuingie. Yaani bamnyoli. Yaani davu sitaki kuamini kabisa dingira hii. Hivi ni niaje huyu kitu uliofanya ndugu yangu? Yaani ndo maana na mimi nikaamua kufanya maamuzi ambayo nimeona haya kwamba yakopoa. Si unanielewa vizuri davu? Hivi ulishindwaje kumlinda shemegi yako? Ulishindwaje kunipigia hata mimi makoli? Ungelukia kwa mahewa. Oa ndugu, huko shemegi nimemuona kafanya madisaster fulani yako sawa. Ila unafeli, yani umefeli. Ila lakini mbona mimi nilikuwa nakufanyia mambo fresh? Eh? Kide ilikuwa iko wapi dingira hii? Wedi mwako ile pale mimi nilikuja ngamkuta uko na mwanaume. Na mwanaume. Kakuja akakuletea makori ma feedback yote ngakujazia hapo nge. Kaomba dingira hii kule mazingira kuna moja na mbili na tatu. Nenda kacheki mawinji wax kule. Mbona kasielewi ma disaster naona ile mapicha. Hey! Yani ba mnyori anyori ninavyokuambia baba nimemkuta ni yeye huyu shemegi yani shemegi kakumbatiwa. Kuna nini kwani? Nimemkuta kwenye mkurusho wa mama Nancy. Yani kakumbatiwa kashikiliwa hivi menye yani kawekwa hapa katulizwa kama mpila wa kona. Unamzungumzia Fei? Ah, huyo. Inyama kweli nimeamini. Mwanaume mstaarabu upata mwanamke malaya. Na mwanaume malaya upata mwanamke mstaarabu. Eh bana. Aish, nakuja. Achangali angali bamnyori. Yaani hiyo ni hatari. Yaani uko kitu inaenda kutokea huko. Yaani ni balaa. Kama namuona yule baba la baba anavomkamata yule jamaa na alivyokuwa niga vile basi atamkamata sio kwa kaida. Mimi nashindwa hata kuelewa. Ai. Hey, ujue ni mwanamke ninayekupenda sana. Na kwanza nimekuja hapa kijijini. Sijai kubahatika kupata mwanamke kama wewe. Usule swala la kwenda kwa wazazi wako tunalifikiria. Na nilikuwa nawaza kwamba nipate japo shamba au kajibanda kidogo cha kuzugia hapa kijijini ndo nije kwa wazazi wako. Sawa, karibu nyumbani. Na nishaongea tayari na wazazi wangu, yaani wapo tayari kabisa kupokea na mwenyewe. Unajua Mwalimu Gege mimi nakuamini sana na nakupenda pia. Lakini namba tu sio kanumiza. Bro. Hata kama wewe ni mwalimu na umeajiriwa na serikali, unalipwa mshahara mkubwa tu, isiwe sababu ya kuchukua mwanamke wa kijana mwenzio eti kisa ni mkulima. Sio kweli. Hakuna haki bro. Huyu ni mwanamke wangu. Kwa nini upo naye wewe? Kwa nini nani? Alafu ukikuta watu wamesimama na wapenzi wao wanapanga maisha, basi kupiga kelele. Hebu ondoka babu. Naondoka vipi wakati umesimama na mtima wangu? Naondoka vipi? Sikia bongo bini. Naomba uondoke. Na hiyo sio type yangu. Ondoka, sikupendi. Nenda. Yaani, nashindwa kuelewa dingira hii. Kiru. Yaani shemeji yako mpaka naenda kulala na chumvi mingi. Yaani nalala na chumvi mingi. Ujui. Eh? Na mpaka unapeleka balua mtoto wa watu kashalala na chumvi mingi na chumvi mingi. Eh? Nini ndugu wangu? Eh? Mbona mimi nilikuwa kufanya mavivalesheni hapo katikati ndugu? Eh, nini imeingia hapo? Eh? Najua nimekosea. Lakini mimi ni binadamu.
sikujua kama nimekosea. Na istoshe, yule ni mwanamke, mimi sijamfunga bluetooth kwamba kila anapoenda nijue alipo. Na hilo tukio limetokea usiku, ningejuaje mimi bazuu? Nisamehe kama nimekosea. Hakuna asiyekosea ndugu yangu, nisamehe. Sema ndugu wangu Bongobini, mimi sikupingi. Yaani sikupingi alafu sikukatai. Uzuri mimi sishapata goma, sishapata goma. Hii mambo ni sawa. Mambo ni safi. Ila ulinikosea, lakini mimi nimeforgive, alafu mambo ni cheo. Nimefurahi kusikia hivyo. Maana hata mimi moyo wangu utakuwa na amani kusikia umenisamehe. Ah, kiru. Usijali ba mnyoli. Yaani tuache ya nyuma, tugange ajayo. Wewe ni damu yangu. Yeah. Chumbe nyingi gang, gang. Mwenye gang lake. MC Machete na Tito. Nikipiga natumika na unasema hauna vocha. Jinga mimi acha nitume bando la mwezi. Nikipiga natumika na unasema hauna vocha. Jinga mimi acha nitume bando la mwezi. Nikipiga natumika na unasema hauna vocha. Wa vipi hapo kamkubwa? Bro wewe. Naona mtulia sana kwa mwanangu, so nyungu mwanangu, mimi siwezi kukuchomesha. Sema tu ni mchizi boti nimekutana naye hapo mtaa kati. Anauza mazingira ya Madesti Venga, akasema ile isiwe kesi kwa kuna mwanangu fani mazingira hayo kwake uhakika. Akasema nimlete, si unajua zile pale. Mdogo wangu anauza bange nani hapo? Wadingi, mbona mara kingo mara kitaka alafu ueleweki. Juzi kati nimekutana naye mtaa kati hapo ukaniungia bange. Au so wewe, kaka usiwe na wasiwasi, so nyungu nyungana na matatu kama hivyo. Si shida yetu vijiti kaka, tutataka tukawashe mbele ya safari. Si unajua zile pale. Bali dacha niwauzie. Vipi father, mbona kinyonge kama hivyo bwana? Na uso wako huo hujaja michanga vipi kwani? Ah, mitiani tu mwanangu kipenzi. Yaani sasa kuamini kana nimekukuta hapa hali. Hali zungu. Ah, si kweli. Mungu ana maajabu yake kiukweli. Ah, mimi niseme tu kwamba mwenzako mimi nimeachika. Nimeachika na madam Maina kaniacha tena kaniacha mchana kwa upe, huu muda ninapokuambia. Kanifukuza kama mbwa nyumbani pale. Lakini uzuri kukutana na wewe hapa, jambo leza likawa limekwisha. Kwa sababu wewe madam Maina nakusikiliza. Na mimi na wewe tumeishi vizuri kama mwanangu, nilikupenda, tulikuwa tunakula pamoja, ucheshi. Unaweza kunisaidia mwanangu Kitu gani tena nikusaidie? Swali zuri. Na mtoto mwenye hekima na kujitambua, lazima aulize nikusaidie nini. Ah, mimi bana mwenzio nimeachika. Na chanzo ya kuachika kuna mwanamke mmoja hivi nilishai kumbakaga. Lakini mara moja kakurupuka kaiba mimba, mtu siku sinde kampata taarifa nani yule pale mama yako, akasema oh mimi na mimba, sijui kambaka, sijui ana mimba, sijui ana sele madanye mkoje kwaje, anashangaa nafukuzwa tu. Akisa nasema kwa muda huu nisimamie muda huu wewe ni kuzungumzia na wewe mwanangu kipenzi. Ukaongea na mama yako madam Maina, umwambie hivi nimekutana na baba njiani anastia huruma. Nataka bange ngapi? Nataka bange mbili. Bali ilipoa. Shika banga hizi. Sema nini mwanangu? Naweza nikapata puli mwanangu? Mwa mjomba oleweki ya. Unataka puli, unataka keti, sumusumu unataka keti za kuvuta. Au mapuli anatokea wapi sasa mwanetu? Ujanielewa labda mwanangu. Kwa sasa nahitaji za kuvuta. Ila na shida sana na mapuli. Kutokana na vipi mboi mwenye na dago langu town. Yani nasebenza ile mazingira kushi na kila kitu. Kwa hiyo ndo maana nimeona hivi mwanangu kanileta hapa na kila kitu, ngona sio swala nikugusie hilo swala. Tujue tunafanyaje kama tunaweza kupata connection na kila kitu, tufanye kitu au unasemaje? Bora nikanika kukumgeni au sio? Bali disema poa imeisha hiyo. Anasikitisha, kwa hiyo msamehe turudi nyumbani, na mimi nikirudi nyumbani pale nitakupenda mwanangu. Kuna viguo fulani hivi vipo ambavyo nilipaga mzee Macha ulisi. Achana koti hili. Kuna koti moja la kama dogidogi hivi. Ndina msalimi stari, ile nitakugea, alafu kuna bukta moja hivi. Ile maana nika navaa gandani hiyo. Yaani swali yangu ikaga hivi nje, kuna bukta fana navaa gandani. Ile sijalivaa. Ehe, ile nitakugea ile bukta, utakuwa unaendea shule ile. Rangi ya blue nalo. Ah. Father mimi siwezi hiyo. Kwenda kuombea msamaha? Hapana. Maana hata mwenyewe uko naibana sana yani. Uko anitesa sana. Na kwanza nashukuru kwanza yani Mungu alisikiza kwanza dua langu ile. Ah.
Sasa watu wanasema wewe mchawi ndugu, mchawi ndugu, unashangaa wewe sio ndugu yangu afa unaleta mali za kichawi. Kwa hiyo wewe unashukuru mimi kutoka pale kwa Madam Maina. Unashukuru mimi kutoka kwa Madam Maina mbwa wewe. Alafu wewe unapenda kitonga mseleleko mjinga nini wewe? Kaka kwa babako mfunga midevu, ushaelewa eh? Kwa Madam Maina pale ni kwa mwanamke ambaye anahudumiwa na sisi. Wewe umeenda pale umekaa unasubiri tukula. Mda mwingine unafanya, "Oh, naangalia mapicha ya Kihindi." Umekaa pale kwenye TV flat screen ile, unaangalia movie, una habari, si ndio? Kama kwa baba yako vile. Na wewe ukienda Kongo wewe, ukienda Kongo na rangi yako hiyo. Habari kijana. Kwani una matatizo gani wewe? Kijana, inaonyesha una matatizo. Una matatizo gani wewe? Kuli na matatizo. Kwani wewe ni nani? Mimi ni mwokovu. Hata kugea flat inch 53 uangalie tu. Alafu angalau unavyokutumia vizuri. Mjinga nini wewe? Mimi kuna mwanangu mmoja tuboba Shakilanza yuko Kongo huko. Ukiachana na huyo kuna mwingine anaitwa Waziri yuko Marekani. Nikimpigia simu anakuja chapu hapa. Na wewe msha siku mara utafurahi wewe na rangi yako hiyo. Hata sasa unaniambia mimi nikakuombe msamaha wewe. Asante, angalia sasa mimi na wewe nani mwenye tamaa hapo? Tamaa vipi kati mapenzi? Mimi nampenda yule kimapenzi. Wewe unataka kula. Wewe umeika pale kwa sababu ya kula ule kimseleleko. Usifanye kazi ule. Akugame sana mambo ya elimu, akugame sana mambo ya kula. Mtoto wa kiume au mwanamke? Pambana mwenyewe na hali yako. Mjinga nini wewe? Ah, sasa sikia. Wewe si nini atakupambana? Kapambanie nyumbani. Kosi leo je ule mimi wewe? Mjinga nini wewe? Sasa huyo, eleze zangu huyo. Ah, okay. Unataka nimwekee juisi huyo. Kama tunu ulivyomfanyia mpaka pata ujauzito. Unampa juisi ambia bwana yangu njoo chukue juisi hapa hii. Unamtafutia na keki. Wewe umekia ugoro. Akilewa geto. Itina shungunu kwa sababu wewe umetoka na shukuru wewe. Mbwa nini kwani kwa baba yako pale? Asema aibu. Ah. Lakini mkubwa yeyote yule fedheha kwake ndio kitu cha kawaida. Tumeumbwa kufedheheka watu wazima. Mwokovu wa nini? Mwokovu wa kuwaokoa watu wenye matatizo kama ya kwako. Asante sana baba. Kwa kweli haya matatizo yamedumu nayo kwa muda mrefu sana. Lakini cha ajabu leo nimekuja kupona kirahisi rahisi. Brother, nakushukuru sana. Nashukuru sana yani. Hata usijali kijana. Lakini naomba nikuulize swali. Unaishi wapi? Mimi naishi mtaa kwa mzee Mtopero pale. Kwenye nyumba nzuri kuliko zote hapa kijijini. Aha, kwa mzee Mtopero. Yeah. Ah, pale napafahamu. Lakini baba, mimi naweza nikasema kwamba nashukuru sana kwa kunisaidia. Kuanzia leo wewe ni mtu muhimu sana kwangu. Sina cha kukulipa. Hali yangu ya umaskini sana. Lakini nakuombea kwa Mungu azidi kukupa kipawa cha kuweza kuwasaidia watu kama sisi. Usichoke. Mungu akupe hitaji la moyo wako baba. Sina cha kukulipa ndugu yako. Usijali. Nyenyuka na uende. Nashukuru sana kaka. Aha, kwa mwanangu nielekeze tunafanya vipi sasa kwenye mazingira? Ah, mimi mwanangu hapo unaponiona niko chukopa, yani niko makini yani. Muda wote unavotaka wewe fresh hata saizi baridi. Au si? Kwa hiyo kwataka mazingira gani yani, kwamba puli au ni vipi? Anambu inyoshe ikae kabisa kwamba nikuelewe mwanetu. Ah bwana, mwanangu mimi niko na shida sana na miroba, yani kipata ile maroba makubwa yenyewe ya fresh tu tunafanya biashara mwanangu. Baridi kichango sio bwana, wewe tuliza mshono kama upo ICU. Mazingira ya roba ni wewe kinda milioni moja mwanangu uhakika. Ah. Kwa ndugu yangu, hali yenyewe ngumu, milioni uongo faza. Sikiza, tufanye kitu kimoja.
nitakupa 800 mwanangu. Hiyo nane viroba vingapi yani? Hapo mimi nataka maroba matatu. Ah, hiyo mboi sio kweli. Yaani wewe wenyewe unasema nane hiyo. Hiyo nane la mabosi. Au sio bwana? Alafu mimi mwenyewe siwezi kupoteza muda wangu au sio bwana? Wewe mwenyewe unajua kabisa kwamba time umali. Au sio bwana? Siwezi kusema mimi nikuchukue wewe nikapeleke kwa bosi 800, mimi naishi vipi? Sawa bwana, huko kwenye hiyo nane ongezea 50 mwanangu, kibingwa ni kiuni ndo tunaishi hivyo. Au sio? Sema nini mwanangu? Usiwaze. Gari aliwashi kwa maji wala petroli haizimi kwa moto. Baridi tutafanya kazi mwanangu, mimi nakukinda 850 kilo safi. Baridi. Okay poa, hamna noma. Nige namba zako hapo nikutumie mzigo. Mimi mwenyewe sijakalili, ngoja naangalia kwenye simu. Baridi. Madam Maina, unajua hivi sasa mimi siamini kama ni askari polisi. Na umekuja kwenye kijiji chetu kuokoa wananchi hasa wanafunzi. Amini mwalimu, mimi ni askari. Tena askari mpelelezi. Na nipo kwenye hichi kijiji kwa kazi moja tu ya kumpeleleza mwalimu mkuu. Na sababu ya kumpeleleza mwalimu mkuu, kuna siku ofisini kwetu kuna mdada alikuja. Alikuja kuripoti kwamba kwenye hichi kijiji kuna tabia kupotea potea wanafunzi. Na inavyosemekana mwalimu mkuu ndo chanzo matatizo yao yote. Na huyo dada alitoa ushahidi kwamba yeye alishuhudia tukio mwalimu mkuu anamfanyia mwanafunzi. Atuchukui muda. Sawa. Twende mara moja. Mwalimu, mimi sitaki. Sitaki. Utaki smartphone? Sitaki. Smartphone? Ah. Nakupa. Ah, bwana. Sitaki. Nitakufundisha masomo ya sabati. Mwalimu, naogopa. Sasa utaki nini wewe? Ushakuwa mtu mzima. Mwalimu mimi sitaki. Bwana. Mwalimu mimi sitaki. Piga kelele. Mwalimu niache, sitaki. Sikuumize kidogo tu. Jamani. Usimwambie wewe. Mwalimu mimi naogopa, sitaki niache. Mwalimu. Yes. Nitakupa pipi? Mwalimu sitaki. Na kutoka hapo sisi tukapewa kazi na ofisi, tukaja kijijini kwa ajili ya jambo hilo tu. Sasa madam, ina maana wewe ugopi uko peke yako na ni mwanamke kufanya kazi kama hiyo? Mimi tu ile siku niliyomuona na amevaa gloves zenye damu, nilishindwa hata kumwambia mtu yoyote, yani sikuwa na amani mimi mwenyewe kwenye moyo wangu. Na hadi leo nikimwangalia yule mwalimu ninakuwa na hofu. Hapana mwalimu, mimi siogopi. Sisi maaskari tunakuwa majasiri sana. Na pia mimi siko peke yangu hapa, nipo na mwenzangu. Na hata wewe mwenzangu pia ukimuona uwezi kujua kama askari, kwa sababu askari wapelelezi wanakuwa wana siri sana. Unaweza kukuta askari mpelelezi anauza mahindi, anaendesha mkokoteni, ndio sifa ya askari mpelelezi. Na hata huyo mwenzangu nilikopo naye ni ana matatu matatu, ana manywele, uwezi kujua hata siku moja kama yeye ni askari mpelelezi. Na tupo hapa mpaka tuhakikishe tumepata ushahidi wa kutosha. Kikubwa naomba iwe siri, maana hata wewe nimekuibia siri kwa sababu nimekuona huko pamoja na mimi. Naomba uendelee kunisapoti. Na mpaka sasa nishapata mashahidi wawili. Shahidi wa kwanza ni huyo dada na shahidi wa pili ni wewe. Na subiri shahidi wa tatu ili niweze kukamilisha kesi yangu na kupeleka jalada ofisini. Unataka nini? Nakuuliza unataka nini? Unataka nini? Unataka begi? Haya, peleka ndani. Unataka kunishavurugika mimi, nimeshachika mimi. Nishachika mwezio na maasira yangu hapa. Babu, mimi sitaki begi. Nataka taraka. Eh? Mimi najua mwanamke akiachika kwenye ndoa yake, sharti arudi na taraka nyumbani ya kumpa mzazi wake. Nataka taraka. Yaani, hawa kweli balee la kusumbua yake ya Mungu. Siku hizi tangu bale kwa hapa lianze kutoa harufu, yani unakuwa na kiburi mpaka yani mimi mwenyewe kama sio kaka yako, yani kama sio ndugu yako, yani nasema ni mkunje ni nyonge katika shingo zake, ni kata kishingo chenyewe hiki. Bale inakusumbua wewe, studio yako inakuishi na madam Maina kule kwenye nyumba ya tiles, kwenye nyumba ya vioo, utakula vizuri, utalala vizuri, hapo uwezi kurudi tena, manake ndo mazima.
Kama kama umeachika, mimi achokitaka taraka, bila taraka umundani uingie. Watakuwa uniheshimu. Mimi kaka yako. Mimi ndo nile kuachia zii mbwa wewe. Unaelewa vizuri? Kuwa wewe yaone mapenzi ya changamoto. Umeelewa sijui? Wewe mwenyewe unataka kulia kwenye makaburi ya watu, mtu sio mkeo wala nini. Ukiri unataka kulia huko kwa sababu gani? Mapenzi hayo. Yeah. Ukue wewe ajue. Mimi mwenyewe hapa nilipo sasa hivi mapenzi yashaanza kuyajua mimi, yananichanganya kwa kweli. Ninapokuambia mimi nina changamoto siku ya leo, nani mpaka akili zinapuita, ubongo unafanya pui pui pui. Sijui hata naanzia wapi. Mbona nimekugetaka taraka gani? Niliolewa na nani? Na wakati wewe na ole wewe ulikuwa wapi? Wewe ndio ulikuwa mshenga? Eh? Mbona itadharau? Kwanza dharau. Kwanza dharau mimi. Jinga nini? Oa. Takupiga bonge la bomba mpaka ntua ntaua ingilie kati. Usichukulie baridi. Kama umekana na madama ina mimi sishindi kukukanda. Eti bila tochi giza ni hawezi pita. Sana maji ya bahari kwa ugoko hawezi pima. Jua kesho yako ipo giza ni noma na huyoni. Noma na toki fosi haiwezekani. Mola ndo anejua. Usikate tamaa japo hata kwa kupapasa. Pambana uvuke gizani. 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 Asioni nuru, naishika makipofu chini ya jua. Mtu anakufuru, kwa nini lile tu chini ya jua? Asa mbona mirachwa gizani.